Mheshimiwa Eugene Wamalwa atuongoze kwa ratiba, kipindi cha ratiba kinachofuata. Welcome sir. Asante sana wageni wa baba. Salamu alaikum. Asanteni sana kwa hiyo heshima umetupa kuacha shughuli zenu na muje hapa mtembelee baba na sisi viongozi wenzake wa Azimio. Tunafuraha sana kwanza kwa yale ambayo mumetufundisha hapa siku ya leo juu ya dini ya Kiislamu, na kuna yale ambayo pia yanaambatana na dini ya Kikristo, na yale yanawakera Waislamu ndio yale yale yanawakera Wakristo pia, haswa swala nyeti ambalo limeguzia juu ya uamuzi wa mahakama juu ya watu wa jinsia moja kuoana. Ni swala ambalo liko kwenye Quran, liko kwenye Biblia, liko kwenye sheria zetu za Kenya. Mimi nilikuwa waziri wa haki na masuala ya katiba, na boss wangu supervisor alikuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa prime minister, Mwai Kibaki akiwa rais, huyu Kalonzo Musyoka akiwa makamu wa rais. Na wakati tulipitisha katiba hii 2010, nilielekea kule America, New York, kutetea haki za kibinadamu kama waziri wa haki. Na swala hili lilikuwa limeibuka wakati huo, niliulizwa kama waziri wa Kenya, what is the position of Kenya kwa hii mambo ya ushoga. Na tulisema hii sheria zetu, penal code is clear ya kwamba si halali Kenya. Mila zetu na desturi zetu za Kiafrika vile vile hazikubali. Dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu haikubali mambo haya. So kwa hivyo tunataka tukubaliane na wale wamenena hapa maimam, na ule msimamo mumeuchukua. Asanteni sana. Pia tukubaliane nanyi ya kwamba ile katiba inaleta usawa kwa Wakenya wote kwa dini zote. Na hatuwezi tukawa na ubaguzi kuanzia ile nyumba ya juu kabisa, ikulu. Hiyo ikulu is the people's house. Na hatuwezi kuwa na ubaguzi pale ya kwamba ni Wakristo fulani tu, hata sio wote, sababu hata kwa Wakristo kuna ubaguzi ile mainstream na kuna zingine. Na hatuwezi tukakubali ubaguzi kwa kimisingi ya kidini. Kwa hivyo yale umesema hapa ni masuala nyeti ambayo mzee mwenyewe ata respond, lakini tuseme tu tunakubaliana nanyi. Mengi ambayo pia mmeguzia, mambo ya ufisadi, mambo ya gharama ya maisha, huo ndio msimamo sisi tumechukua kama Azimio, tukisikia kilio cha Wakenya wote. Njaa hamjui Mkristo ama Muislamu, haijui kabila. Kenya yote tumekuwa na mikutano 12, yote imekuwa ya amani. Tumesemezana na Wakenya vile tunasemezana nanyi siku ya leo, na tumewasikiza kilio chao. Baba ataeleza zaidi. Nataka nipeane nafasi hii kwa ndugu yangu Jeremiah Kioni. Yeye ni mwakilishi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na chama cha Jubilee. Memkaribisha. Najua ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais, he was very clear kwa mambo ya ushoga. Unakumbuka Obama akija hapa, si alikataa? Lakini kuna jamaa amenyamaza, hajaongea paka sasa. Tunasikia Museveni anaongea. Nani umesikia jamaa akiongea hapa? Wacha Kioni akuja aleta salamu za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Asalamu alaykum.